Ebana, kuna muda tunahitaji dharau zaidi ili tuendelee kujitengenezea heshima ya baadaye. Karibu sana, hii hapa ni Live Talent ya CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Bunju, Dar es Salaam. Ebana, kila ukiniona hapa jua nina mgeni ambaye amesababisha tukae hapa. Lakini acha niendelee kukukumbusha tu kwa sensa ya watu na makazi ile ya 2012, vijana tuko asilimia mingi kabisa na ndio maana kwenye kila sekta tunaendelea kujiajili. Leo tuko kwenye sekta ya Bongo Flava, tunaye mshikaji wangu. Bwana, mambo vipi kwanza? Fresh bro, inakwaje? Mbona kama umepoa hivi mzee? Hapana, vibe la kutosha kabisa. Au sio? Yeah, yeah. Kimuonekano ni watu wa hip hop kidogo. Unafanya hip hop mzee wangu? Yeah, mimi nafanya hip hop, nafanya Bongo Flava. Okay, karibu sana CMB Bright TV na uko moja kwa moja kupitia pindi bora kabisa la Live Talent. Asante sana, nashukuru. Yeah, nashukuru sana. Umepata nafasi leo ya kuzungumza na Watanzania kupitia kituo bora kabisa cha CMB Bright TV. Kabla tujaenda mbali kabisa, kwa nini mzee uliamua kujiajili, kujisogeza kwenye tasnia ya muziki? Why usiwe mfugaji kwenye mambo ya vilimo, uvuvi na nini, ukadondoka moja kwa moja kwenye tasnia? Ni kweli, unajua katika maisha ya kila binadamu ana fumla yake ambayo anatamani kufanya. Kuna mwingine anatamani awe mwalimu, kuna mwingine anatamani awe mwanamuziki, kuna mwingine anatamani awe mcheza mpira. Mimi kama mimi tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba. Okay. Yeah, kwa hiyo sikutamani kufanya jambo jingine. Na hii ndo uende ikafanya pia kufanya vibaya shuleni. Au shuleni ulifanya vizuri kwa sababu wakati mdogo labda uliwekeza sana kwenye kuimba? Hapana. Eh. Niseme tu kweli kwamba shuleni sikufanya vibaya kwa ajili labda ya kuimba, hapana, kwa sababu unajua kufanya vibaya au shuleni kwenye kuimba na mambo mengine ni wewe akili yako mwenyewe. Jinsi unavomanage muda. Yeah, yeah. Bwana, sasa tuanzie hapa mzee wangu. Wanaokutazama wangependa kufahamu kwanza unaitwa nani? Yeah, kwa jina mimi naitwa Fajo Classic. Fajo Classic. Yeah. Okay, haina noma. Kwenye kitambulisho chako kinasomaje pale, hip hop, Bongo Flava au general? Unapiga vyote vinavyohusiana na burudani. Najua kwenye music, kama music mimi kama mimi mwenyewe nilivyopanga, kwa sababu muziki hamna mtu anakupangia kwamba wewe imba singeli, wewe imba Bongo Flava, wewe imba mnanda, wewe imba lege, hapana. Muziki hauna formula. Muziki kama shamba tu, chochote utakachokipanda kinaota. Kinaota. Yeah. Kweli. Kwa hiyo ukiamua kuimba Bongo Flava fresh, yani kwamba usiji mimi nataka kwenye, kwa sababu kuna muziki hauna tofauti sana na shamba. Unaweza kulima shamba kachanganya mazao, kapanda mahindi, kapanda njegere mle, vyote vikaa. Bote vikawa viko sawa. Wabongo bongo wanazungumza kwanza hip hop ni mziki ambao unazungumzia maisha halisi. Lakini sasa hivi kibongo bongo hip hop ni mziki ambao unaenda na skendo mingi sana. Wewe umejipangaje kuhakikisha unatusua? Ni kweli, unajua mziki wa hip hop kama hip hop ni mziki. Yaani kiufupi kwanza kwenye mziki wowote ule, sio skendo, lazima ufanye kitu ambacho atakayesikiliza, ambaye yule anatamani kuweka sikio lake asikilize kitu awe kinamgusa au kile ulichokiimba kiwe kina maana. Sio kuimba tu kwa sababu unaimba. Unafikiri miziki mingi tunayosikiliza bongo iko hivyo kama ulivyoelezea wewe? Hapana. Unajua sasa hivi tuseme utandawazi au tuseme usasa ndio umeharibu sana miziki. Kwa sababu gani? Mwingine anaamua akiimba tu kwa ajili ya kupata riziki. Na hichi kinakuja sana, sio kwamba hawa wasanii chipkizo wanaokuja. Wanaoharibu muziki ni wale ambao wako juu. Uko kwenye mahusiano ndugu yangu? Hapana. Kwa nini? Bado kwanza. Tulishatoka huko. Bado kwanza. Unajua yani bado upo, bado haupo? Yani mimi bado sijaamua kuwa na mtu, kwa sababu unajua mahusiano pia ni wewe mwenyewe ndio unapanga kwamba sasa hivi nahitaji kuwa na mahusiano kwa ajili ya hiki na hiki na mambo mengine kuendelea. Ila pia wewe mwenyewe ndio unaamua kwamba mimi kwa sasa hivi sihitaji mahusiano. Lakini ulikuwa kwenye mahusiano? Hamna, bado sana. Kuna tatizo sehemu hapa. Hamna. Unajua I don't know. Kuna ngoma yote ambayo iko official sasa ambayo Fajo anayo? Anayo. Inaitwaje? Today. Na raia wanaipata vipi? Ya today raia zangu wote ambao wanawafuatilia kwa jina la Fajo Classic ya YouTube inapatikana, ipo, ambao ni ngoma nimeachia muda sio mrefu. Au sio? Yeah. Unafikiri mitandao ya kijamii ingekuwa nchi za kuishi, ni nchi gani ya mtandao gani ungeenda kuishi? Ungeishi nchini Instagram au nchini Facebook? Kwani zingekuwa ni nchi ungeenda kuishi nchi gani? Kama mimi kama hizo nchi, kwa sababu gani? Kwa upande wangu ungeishi mtandao gani? Facebook, kwa sababu ni mtandao ambao ni wa muda mrefu, alafu mashabiki wake sio wale wa kusema kwamba kesho yupo kesho hayupo. Kwa hapa bongo ni maeneo gani? Kama ndo Facebook ingekuwa mtaa, ni mtaa gani ungekuwa? Kwa hapa Dar es Salaam. Kwa sababu jinsi ya kupata account ya Facebook ni hizi. Ni kweli. Kwa maisha fulani rahisi. Ungekuwa mtaa sasa. Ungekuwa mtaa.
tungeweka hata Manzese, unajua changanyikeni kule. Kwa hiyo watu wa Manzese ndio. Yeah, Manzese wapi wa kuendeka. Kwa sababu unajua Facebook ni mtandao hauna tabaka. Alafu hauna siji kwamba huyu nani. Hata wewe umetoka zako ni Facebook hata ukiwa na simu yako kiswaswadu nini unaingia. Naishi tu. Mradi tu iwe na jinsi ya uwezo wa kufungua tu. Eh bana watu wa Manzese samani lakini ni moja ya majibu ya Fajo. Kama Facebook ingekuwa mtaa basi ingekuwa Manzese kwa sababu upatikanaji wake wa account ni rahisi zaidi. Unaweza kutukumbusha hiyo nyimbo ambayo umesema inaitwaje? Today. Unaweza kutukumbusha kidogo? Yeah. Tunzetu. Hiyo ngoma ya Today ni ngoma hip hop ambayo nimeifanya. Mm. Yeah. Hiyo ngoma nimezungumzia sana maisha kwa sababu gani? Yeah. Katika maisha tunayoishi mimi napenda pia ngoma zangu nizungumzie kutokana na uhalisia. Okay. Yeah, uhalisia wale ambao tunaishi kabisa. Okay. Nimezungumzia maisha kuanzia mimi mwenyewe nilivyo mpaka na watu wengine pia. Tuna sekunde 30 tunaoke. Yeah. Washamba ndo kibao na mapenzi ya mgao, wache wafanye yao miss naga bali nao, maadui kibao na chuki zishike fao, wanaogopa tukinyuka tunaibuka pande zao, masnichi swapi nafasi na watupia kapuni, najua ni umaskini ndo maana wameniweka chini, binadamu wana chuki kali kama sumu ya nyuki, wanatabasamu soni, moyoni wana chuki, chuki za nini, sote tunakwenda chini, nakaa nao mbali, marafiki wanafiki wanatabasamu soni, moyoni wana chuki, chuki za nini, basi sote tunakwenda chini. Hii idea ilikujaje? Hii idea ya hii ngoma. Unajua kuna muda natakiwa tuwe na uhalisia wa kile kitu ambacho unafanya. Hii idea ilikuja tu kwa sababu kuna siku nilipo mtaani hivi, nimekaa tu na washikaji hivi, ikatokea yani kuna mambo tuseme kama nimekaa tu kama hivi kuna mtu amfanya kazi na bosi wake. Kwa hiyo ikawa pale kuna mambo ya kutokuelewa kwamba kati ya yeye na yule pale mambo yanaendana tu. Sasa mimi kama nilivokaa pale nikawa naona kwamba kuna muda yule mfanyakazi alikuwa japokuwa ana kosa. Alishamuomba msamaha. Lakini aisha kwamba japokuwa hivi mambo yasiwe mengi lakini tajiri ya kulielewa hilo swala. Akawa na maneno yale mimi sinajua maneno yale ya kashfa nini na mambo mengi akawa yametokea pale akawa anaongea. Kwa hiyo mimi kama baada ya kusikia kile kitu kasa mbona kama kuna kitu naweza nikakifanya kupitia hichi kitu. Sawa. Kuna kijana anaitwa Maarifa kutoka Kibaha pale. Ndio. Mshikaji amefanya poa lakini alikuja na ngoma inaitwa simshirikishi mtu. Ulisikiliza ile kazi? Yeah, nimeisikia. Yeah. Una mpango wa kumshirikisha Maarifa kwenye kazi zako? Unajua nini? Yeah. Yule alichokifanya ni sanaa wala kufanya matabaka kwamba ni kweli kwamba yeye hawezi kumshirikisha mtu. Nimekuuliza. Yeah. Una mpango kumshirikisha Maarifa? Mimi kama sina tabaka. Yoyote nitakaposema kwamba sasa hivi nataka kufanya ngoma na fani kama kwa sababu unajua wasanii wengi wakaga mengine labda awe na majigambo yake mwenyewe lakini kama atakuwa yuko tayari mimi namweka tu anafanya. Jamaa anapeperusha bendera vizuri ya mkoa wa Pwani. Ni kweli. Wewe una mpango wa kupeperusha bendera ya upande wa kwenu? Yeah. Unakuja na ngoma gani ukiachana na Today? Ya ngoma zipo nyingi sana kwa sababu kiachana Today pia kuna ngoma inaitwa Maskini. Okay. Ya hiyo ipo ambayo nayo ipo tayari muda wote naweza nikaiachia. Wasanii watatu wa hip hop ambao unawakubali na washakuwa wasanii wakubwa kidogo. Yaani mimi nisiwe muongo, wasanii ambao unawakubali wa kwanza Afande Sele kutoka Morogoro. Ya. Kwa sababu yule jamaa mimi namkubali, unajua wasanii wengi sana hata angelikuwa wanafuata japokuwa mwingine anaweza akawa anaongea unafiki lakini yule jamaa anaandika afi anachoimba kitu kinaishi mpaka kesho. Huyu ndo alipiga kwa Mungu sio kwa mzungu. Yeah, vyote vipo na wengi ile mpuki moyoni nini ya mtazamo ya. Sawa. Mwingine Stamina. Wote kutoka Morogoro. Wewe ni mtu wa Morogoro? Ya mimi kwetu Moro pia. Asante. Haya yeah. Stamina mwingine. Yeah. Mwingine namkubali sana. Kuna mtu mmoja hivi amuita Disaster. Wa Morogoro? Hapana, yeye sijajua wapi kwao. Amuita Disaster. Okay. Na kama ana nyimbo yake moja maarufu sana siku mbaya kama shai kuipata. Ni mahusiano ya star gani ambao unayachukia? Unajua yeah. yuko kwenye mahusiano na mtu wake, labda mtu wake unampenda kinoma alafu unahisi kama anakuziba upepo hivi. Labda sasa nikiamua sasa ndio naamua ni labda niweke sasa mahusiano. Labda nimwambie Bilinasi akae pembeni mchukulie Nandi. Unamtaka mtoto nani? Lakini tayari amezaa na Bilinasi. Sio sababu, si unajua babu. Kwa unatarajia kama kitu kimoja. Ikiwezekana mtoto wa pili wa Nandi afate kutoka kwa Fajo. Sasa kama atakubali, bidi akae pembeni yani. Ili na sisi tuchukue nafasi. Kwa hiyo uko tayari kuingia kwenye battle na Bilinasi kwa sababu ya Nandi? Si unajua mapenzi babu, hamna mwenye formula yake. Anaweza akashangaa mimi mwenyewe pia nikakaa kwa nafasi yake. Ushaanza harakati za kumdie Nandi? Hivyo vitu vingine siri kaka.
lakini tayari utaratibu unakwenda. Hivyo vingine kiweka wazi mapema sana unaweza kashangaa. Unajua mimi mwenyewe bado sina jina kubwa sana, naweza nikapatwa na mambo mengi sana. Ngoja kwanza. Hujai kuhisi kwenye DM yake una chat na Billnass japo account ni ya Nandi. Sasa unajua hiyo iko mawili, sawa? Eh. Yaani kwa mfano kama wewe labda una mke, alafu namba za mke wako ndo kanipa mimi na chat naye, alafu ndo na chat na wewe. Mimi najua tuna chat na mke wako. Kwa hiyo sijali kwamba na chat. Kwa hiyo kama kuna message Billnass alikuwa na chat na Fajo, wewe ulikuwa unamtongoza Nandi kupitia Billnass. Sasa kama atakuwa akakubali, atamfikishia ujumbe kwa sababu ana mtu fulani hivi. Kwa nini Nandi sasa? Amna, si unajua? Wanasema kuna sio kwamba labda kwa nini Nandi. Wapo wengi. Ila kila unyemtazama labda Wema Sepetu wa Wozu. Sasa yule talizo kashapita na Mondi, si unajua? Faya mambo yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo Nandi hajapita na Mondi au ilikuwa ni secret sana? Kama itakuwa amepita naye siri, si unajua vitu vingine vya siri ndio mimi na mwenyewe nataka viwe siri kwanza kabla hata sijamfikia ili Billnass akaanza kuleta mambo mengi. Sasa Nandi anakutazama kupitia CMB Bright TV, unamwambia nini? Unajua hawa wasanii wanapendaga kuambia ukweli kwenye media. Ni kweli. Mfanya kama unamtongoza Nandi. Nikimtongoza mapema zaidi hivi. Billnass atamaindi sana. Hapo anaweza kama unajua anaweza akachukia. Kwa jua mimi naweza nikatumani kasumu mlafu mwisho wa siku akafika nyumbani kule mambo yasiwe mambo. Utaweza masharti ya kichaga sijui kipale na nini. Unajua kingine pia kwenye mapenzi hamnaga sijui kabila. Kikubwa tu form lako unaingia nayo ya design gani. Kwa kitambo sana unamuelewa Nandi. Sana. Tuseme ndio hivyo Billnass kaniwahi. Ushawahi kuweka target kusema kwamba ana show labda za KM na nini utimbe pale kwa sababu ya Nandi? Hivyo vitu nishaviweka bana. Yaani kwamba budget zake zipo. Kwamba nimeshapanga tu kwamba ikifikia fani nitaenda. Una mpango wa kuchora tatu ya Nandi? Nisiwe mwongo kwamba mimi bwana kweli japo nafanya sanaa. Ila mambo ya matatu uoga siyapendelei sana. Sasa utafikishaje ujumbe wako kwa Nandi ili aamini kama umemuelewa? Najua kama mimi nafanya sanaa, naweza nikamwimbia hata ngoma kwa sababu yeye mwenyewe anafanya sanaa, ipo siku atakutana nayo atajua la hii ngoma Fajo ndo kaniimbia. Harmonize alimuimba Mobeto alafu Mobeto akaja akakrashi ile ngoma. Kwa hiyo huenda pia bajeti ya studio imeenda bure. Naona mpango wa kuingia hasara kwa sababu ya kumwimbia nani. Unajua nikwambie kitu kimoja. Chozi likishatoka. Watu wakishaona kwamba fani katoa chozi, tayari hiyo hata kama ukiwa umefuta. Ipo. Ishafika hiyo. Haina haja tena kuanza kusema kwamba hivi na hivi hamna. Kwa Nandi unampenda kinoma? Sana. Ujisikia amani kabisa ukimuona na Billnass? Yaani yule jamaa akanivurugia vibaya mno. Na walipokupiga bugana ile nini wakakuchanganya? Alinichanganya. Ndio maana hata kwenye shughuli yao ile ya mwisho ile. Wamefanya mambo mengi lakini sometime ile clip nikiangalia naangalia waga anavomtachitachi na nini. Waga inachoma sana, asema tunavumilia. Si unajua maumivu mengine sio kila muda kuona. Vipi akikusogezea yami ule? Uachane naye kabisa Nandi. Hapo unajua kuna vitu viwili. Unajua utaki transfer. Unajua mnaongea kitu kile cha kusogezewa pap. Akina nguvu kama kile tunachochagua mwenyewe. Yeah. Lakini tuna mpango wa kuja kufanya kazi na Billnass kama mme mwenzako kwa Nandi. Sasa yote yanawezekana. Unajua yote yanawezekana. Ila pingine pia asiwe na kinyongo tu. Kwa hiyo sasa hivi Billnass aongeze ulinzi. Yeah, aweke ulinzi wa kutosha sana kwa sababu akishakuwa na ulinzi zaifu akikutana kwenye 18 zangu, asimwachi salama. Sasa nani atakuwa mshenga kati yao ambao unakutajia? Mwijaku, Aristote, Juma Lokole. Mimi nitamchagua kwangu, hata nitamweka Steve Nyerere somba. Kwa hiyo mshenga awe Steve Nyerere. Eh bwana, hii imekaa sawa. Hii hapa ni CMB Bright TV. Live talent ndio mchongo. Tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Kuna mengine mengi yako behind the. Ofa. IVT Victory Company Limited. Tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen part, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited. Tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Yote mnakaribishwa.